yangu bi inaonelea. Afadhali Kalonzo Musyoka, kwa sababu kama ni Kalonzo Musyoka alikuwa kwa hii kiti vile Ruto kwa hii kiti, I think saa hizi vile ni muoga angekuwa nyumbani vile jezi walitokea. Changanya bunge na watu wanataka kuelimishana si vizuri. Tukirudi kwa finance bill, nadhani kama mheshimiwa Dida tutasaidi na wewe. Katiba inasema kuwa zikiisha siku 21 baada ya mswada wa fedha kutupiliwa mbali, ikiwa speaker wa National Assembly hajaita kikao cha bunge, siku 14 zinaruhusu ule mswada kuwa sheria. Na tuliona mheshimiwa Wetangula hakuita wabunge. Imekaa siku zikafika 21 ambazo zinaidhinisha ule mswada kuwa nini? Kuwa sheria. Wakenya tujipange kuwa mswada ulipita ni sheria. Mswada wa finance bill ulitupwa kimdomo, siki kalamu. Tukirudi kwa miradi hewa, tunakumbuka kuwa miradi hewa haijaanza kuwa relaunched leo. Imekuwa relaunched hata wakati tuko kwa serikali ya Jubilee kwa kipindi cha pili. Sasa ni Wakenya wenyewe tujue ni nini tunahitaji. Tunahitaji IBC kurikoli viongozi kupeleka nyumbani? Tunahitaji nini, viongozi waongo watoke mamlakani? John Mbadi ametuambia kuna vipengele ambavyo havikuwa tata kwa finance bill. Hapa sote hapa nadhani hakuna mtu aliweza kupitia finance bill. Yeye ndiye anajua vile vipengele ambavyo havikuwa tata. Na wajua ukiwa waziri wewe umefungwa mdomo. Unasavu mtu, kusavu wananchi. John Mbadi, mkikumbuka wakati wa mjadala wa finance bill wakiwa kwa TV na Gadoni wa Mchomba ukiwa mtata, aliambiwa Gadhoni wa Mchomba kuwa sisi tuliwaambia haya maneno ni mabaya na mnakuja kutuletea mambo mabaya, na kumbe nyinyi mkatuambia mnachagua malaika na sasa malaika huyu ndio mnakataa. Okiwa Mtata akatufungua macho wa Kenya kidogo, wale wanapenda kutumia media ama social media, akasema tuende akatoa accounts tatu za ofisi ya treasury. Nadhani kama wasomi kama wana Gen Z nyinyi ambao mnasoma mkishinda kwa kompyuta na mitandao, natumai hapo ndio mlitumia mpaka mkajua what is going on in our country. Sina mengi, na Mungu atujalie kutenda yale ambayo tunataka, lakini mambo ya relaunching ya miradi tulianza hata Uhuru akiwa kwa uongozi. Asante. Thanks sana Mr. Speaker. Kwa ufupi, huyo mheshimiwa ametoka hapa kusema kana kwamba eti Wajakoya pia anatosha, ujue pia yeye ni rafiki ya mwenye kuuza wengine, Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hata yeye hatumtambui. Kwa maoni yangu mimi naonelea afadhali Kalonzo Musyoka, kwa sababu kama ni Kalonzo Musyoka alikuwa kwa hii kiti vile Ruto kwa hii kiti, I think saa hizi vile ni muoga angekuwa nyumbani vile jezi walitokea. Na mimi nitafurahia sana kuona hii finance bill imepita. Juu hii finance bill ikipita, mimi nitasema ni nani? Ni Raila Amolo Odinga ndiye amefanya ipite. Manake mwenye ameweka hapo, mwenye anakuja kutuambia saa hizi finance bill ni mzuri, ndiye alikuwa anatuambia ni mbaya. Na kwa saa hizi yeye ndiye ameturudishia hiyo finance bill. Kwa hivyo mimi naomba ipite. Ndio sasa kila mtu ajue Raila ni nani. Na ndio Kalonzo raundi hii apitii katikati yao, anapitia juu yao. Nikimalizia. Sisi tuko chini ya maji. Nafurahia sana Rigiji aongei. Mnagojea aongee. Tulikuwa naye jana, nikamwambia akanyangie tu hapo. Mngojee final.
Asante sana. Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu, hamjambo? Wakenya hamjambo? Mimi yangu si mengi, tuongea tu machache. Kitu cha kwanza nataka niambie Wakenya wenzangu, Ruto kulonji zile projects zinazinya na launch na ni project Bonoko. Si tafadhali, ile ni pesa yetu na si pesa yake. Mboe kila kiyo tunafaa tunamfuatilizia miradi za dadaya na launch na zilaunch. Si yetu tuna beg alaunch hizo afanye hizo miradi ziendelee. Hiyo ni pesa ya Wakenya na lazima tuangalie zinatumika vipi. Na lazima tujue zimetumika vipi na contractor yuko wapi. Second, ningependa kuongelea mambo ya Ruto na uongozi wake. Ama njoo uongee hiyo tangazo. Okay, sawa. Mimi ningependa niseme Mheshimiwa Rais kupigania akata anataka alisema atakupigania urais. Haikuwa hakuna Mkenya alimwambia bana Mheshimiwa Rais afa usimamie urais. Yeye mwenyewe alikaa chini na wandani wake washauriwa karibu na akaona bana hii Kenya yeye ametosha kuongoza kama rais. Hata bosi wake Uhuru mwenyewe alimwambia bana wewe kijana bana sasa ni mapema, wewe ngoja mzee atawaongoze huko mbele afu tutachukua huko mbele ukishakomaa. Akasema hapana bana, mimi nimetosha. So sasa yeye akiona vijana wana vijana wameamua kuwa wapinza wa opposition hapa Kenya kufuatilizia hizo miradi na uongozi wake na kuchanusha Wakenya wenye hawaelewi mambo yanaendelea vipi kiuongozi. Asione kama vijana wampendi. Hiyo ni jukumu ambayo kila Mkenya yuko nayo kibinafsi. Si lazima Raila ndio opposition. Mkenya yote anaruhusiwa akiona jambo yote kwa serikali kuanzia kwa MCA mpaka kwa rais. Aiendi sawa. Uko na haki ya kufuatilizia na kuchanusha wale wenye hawajui. Asanteni.